Jina langu mimi naitwa Joseph Atitona. Maana wengine wanasema kwamba mimi ni ghost. Nikitaka kufa basi ninapotea. Ngozi yangu au mwili wangu kumejaa utajiri. Tunawindwa, tunauawa, tunaondolewa hata viungo vyetu. Lakini siogopi. Hivi nilivyo ndivyo nilivyo. Zina yangu ni Fedastus Zangule. Ntuli katika mnyanza ya Victoria. Na nkumanyikana mno. Ayo kutaandika, alubu utakuwa kuzima. Chakabiri, alubu nyungu ya mwenene sionka meya abandi. Afwe chakasatu, alubu utakusana na abandi. Alafwe chakana, alubimwa kazamu mumusana na ya satani ya ukansa. Afwe chakatano, alubimwa takucha kukuromu mguli omuzito kimo. Ino kuwa nkumanyi.